ne gai adoa ya magiriku. Adoa ne mau kiri de, magi ni magi dura na. Ni ti ni mati mau pelaku dura. No adoa ya mati dikinte. Usu no mutu miao adigoa. Mure na adi. Mure na mutu miao siarore. Uduru akenya kuire na siana. Ata agiure na kanida ini angeliku. Kama huyu mama angezaidiwa angerorete, you know, sometimes ndoenda kuo hatutaacha. Ninajua kuna mpango wa kupiga compassion mpaka ishi, na nataka niseme hivi, compassion haitaishi. Na hata mmalize JCM, kwenye nitaenda, nitaendelea kufanya. Wana asipiwe. Kanigo niugi yete ya rumono. Na hivyo kwenye narumaraika yete ginyadhi. Makira na mekuhura. Na tukaigula na olila katika kuhunjia kompaso. Na mimi sita acha. Watu kama hawa wataenda wapi? Atumia ya makira na yete kuna siyansi yao. Magari ya kii. I know the compassionate gospel. It is exposing people. I will continue empowering my people. I know the plan of the enemy. And Mama Boaz, wale wote wamesimamia ofisi ya matron, tunajua mpango uliopo ni kupiga huyo mama awache kufanya vile anafanya. Go and tell our matron atigeguya, the bishop is behind her. Tutikuhure uomuru ya weka kawega. Na alema la muuratia huku, alema la tuuratia huku, mwambie no mwere mwana akega itali mwe tikura kuhuraka kwa asoke jika yokirani kanagase juwe mkuru. Raise the name of the Lord. Mimi najua mpango uliopo ni kupiga hawa watu ambao wananisupport. Mufakole ya weho koro anomo olio ijiurake wadua yove ali ya manji itagirira kani doyo. Na tutikuhure wa mwuru mwe hitu huku utiake itagirira mwega damaru tete ni mwuga nyomu wetu huku tumatulake mwana hitu. We will preach a different gospel. Guatani lako iguya lana ni kuga umahetia akatuika corrected na otikura go. Praise the name of the Lord. Aya magiri kuna magiri yiko. I am becoming a different bishop. I am a different kind. I am different species of a priest. Na nitasimamia ukweli paka Yesu atakaporudi. Praise the name of the Lord. Kuna mtu amesema atakulipi kunja uyu mzee. Kuna mtu amesema atakulipia rent. Ameambia domo ni pesa ngapi? No gila na tope yake. Kwa hivyo utaenda uone domo. Kuna mtu amesema atakulipia hiyo rent imebaki. Okay. Nyo kuona na adungo amesema atakulipia mwaka mmoja.
praise the name of the Lord. And finally,